Jina langu ni Naomi. Na kabla sijakusimulia kile kilichonitokea, nataka uelewe jambo moja kwanza. Sina kichaa na wala sijawahi vuta bangi. Na kila kitu nitakachowaambia ni cha kweli. Ingawa najua ni vigumu kuamini. Maana hata mimi mwenyewe kuna wakati huwa nadhani labda ilikuwa ndoto mbaya tu. Nilipofikisha miaka 28, nilikuwa karibu kukata tamaa kabisa kuhusu mapenzi. Marafiki zangu wote walikuwa wanaolewa, wanachumbiwa, wanaanzisha familia, wakipost picha zao nzuri Instagram. Halafu mimi nilikuwa natumia usiku mwingi peke yangu kwenye nyumba ndogo niliyopanga Kisumu, nikiscroll social media mpaka usingizi unichukue. Kisha siku moja jioni, nilipokea friend request kutoka kwa mwanaume aitwaye Daniel Otieno. Profaili yake ilionekana ya kawaida tu, picha za kanisani, suti safi, picha karibu na ziwa Victoria. Nikakubali, na muda mchache baadaye akaniandikia meseji. Unatabasamu mzuri sana. Kwa kawaida sipendi wanaume wanaoharakisha mambo, lakini Daniel alikuwa tofauti. Alikuwa mtulivu, mwenye heshima, na alijua kuzungumza vizuri sana. Kwa miezi kadhaa tuliongea kila usiku kwenye simu. Nikikuwa stressed na kazi, alinitumia meseji za kunitia moyo. Nikilalamika kuhusu upweke, alikuwa anasema vitu kama, watu wengine huja maishani mwako wakati ambao Mungu ameruhusu. Na sijui kwa nini, lakini kila mara alijua jambo sahihi la kusema. Polepole nikaanza kumpenda. Lakini kulikuwa na jambo moja la ajabu. Daniel hakuwahi kukubali tukutane. Kila mara alikuwa na sababu. Mara mkutano ya kanisa, mara ndugu mgonjwa, safari ya kazi, gari kuharibika. Na ukweli ni kwamba nilizipuuza red flags zote. Kwa sababu kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi, nilihisi nimepata mtu anayenielewa kweli. Kadri miezi ilivyopita, tukaanza kutumiana zawadi kupitia DHL. Siku moja aliniletea bangili nzuri ya dhahabu pamoja na barua aliyokuwa ameandika kwa mkono. Na weekend moja nilipokuwa Nairobi kikazi, niliamua pia nimnunulie kitu maalum. Nilienda Eastlands Mall na kutumia karibu dakika 30 nikijaribu perfume tofauti mpaka nikachagua manukato ya Valentino. Chupa ndogo, nzuri sana. Nakumbuka nilijiambia, hii inanukia kama vile Daniel alivyo. Alipoipokea, alinitumia voice note akisema ameipenda sana. Na baada ya karibu miezi 6 ya sababu na visingizio, siku moja akaniambia, nadhani wakati umefika tukutane. Siwezi hata kueleza nilivyokuwa na furaha. Nilianza kumuuliza maswali yote haraka. Tutakutana wapi? Saa ngapi? Atakuja mtaani naoishi? Ama tukutane town? Restaurant gani? Lakini majibu yake yalikuwa ya juu sana. Alisema tu, usijali, nitakufuata. Jumamosi iliyofuata asubuhi, niliamka nikihisi uchovu wa ajabu sana. Bado nikiwa usingizini, nilienda bafuni kuoga. Baada ya hapo, sasa nikiwa nimeamka vizuri, nilinyoosha mkono kuchukua mswaki wangu na nikaganda. Kulikuwa na miswaki miwili kwenye kikombe. Mmoja ulikuwa wangu. Wa pili ulikuwa mweusi, umeonekana kutumika kiasi, na sikuwahi kuona hapo kabla maishani mwangu. Mwanzoni nilibaki tu nikiutazama, nikijaribu kuelewa ninachoona, kwa sababu nilikuwa naishi peke yangu. Polepole nikarudi chumbani, na hapo ndipo niliona pilo ya upande wa pili wa kitanda.
Ilionekana kama mtu alikuwa amelalia hapo. Nikaichukua na mara moja nikanusa harufu. Valentino. Perfume ile ile niliyomnunulia Daniel. Wakati huo mwili wangu mzima ulisisimka kwa baridi. Niliachia pilo haraka sana. Nikaanza kujiambia, labda ninafikiria mambo yasiyo ya kweli. Labda nilikuwa nimechoka tu. Lakini hakukuwa na mlango uliovunjwa. Hakuna dirisha lililofunguliwa. Hakuna kitu kilichoibwa. Kila kitu kingine kilionekana kawaida kabisa. Siku chache zikapita. Nikaanza kusahau lile tukio. Mpaka Jumamosi iliyofuata. Niliamka ndani ya chumba kizuri cha hoteli. Mwanzoni nilidhani ninaota. Kisha nikakaa kitandani haraka. Mapazia yalikuwa wazi. Mwanga mkali wa jua ukiingia ndani. Na nje dirishani niliweza kuona minazi ikipeperushwa na upepo. Nikaanza kuangalia kile chumba, nikiwa nimechanganyikiwa kabisa. Kisha nikaiona tena. Miswaki miwili, wa kwangu, na pembeni yake ule mswaki mweusi nilioona wiki iliyopita. Kifua changu kilianza kubana. Polepole nikatazama pilo ya upande mwingine wa kitanda. Kisha nikanusa ile harufu tena. Valentino perfume. Hapo ndipo panic ilinishika kabisa. Nilikimbia kwenye ngazi kushuka chini bila viatu mpaka mapokezi. Niko wapi? Niliuliza. Yule msichana wa reception aliniangalia kwa mshangao kidogo. Akasema, Mombasa, madam. Miguu yangu ilianza kulegea. Kwa sababu Ijumaa nilikuwa nimelala Kisumu. Halafu asubuhi hii ya Jumamosi naambiwa nipo Mombasa. Mara moja nikampigia mama yangu simu nikilia na kujaribu kuelezea kila kitu. Lakini kadri nilivyoendelea kueleza, ndivyo nilivyosikika kama mtu aliyechanganyikiwa. Aliniuliza kama nimelewa ama kuvuta bangi, maana sieleweki. Kisha nikamuuliza receptionist swali ambalo lilibadilisha maisha yangu milele. Nilikuja hapa lini? Yule msichana akatabasamu kwa upole. Ulifika jana karibu saa 6 usiku ukiwa na boyfriend wako. Nilihisi pumzi ikinikata. Mlionekana wenye furaha sana, aliendelea kusema. Mlikuwa mmeshikana mikono. Nakumbuka nilihisi kichefuchefu. Kisha akasema jambo lililonifanya karibu nitapike. Boyfriend wako tayari amebook beach garden yetu kwa ajili ya harusi yenu wiki ijayo. Nilikimbia tena kurudi chumbani. Nikachukua pochi yangu, kitu pekee nilichokitambua. Kisha nikatoka nje ya hoteli haraka sana. Nilichukua taksi moja kwa moja mpaka airport. Kwa bahati nzuri nilikuwa na pesa kwa M-Pesa. Hivyo nikanunua tiketi ya kwanza ya kurudi Kisumu. Safari yote nilikuwa natetemeka. Nilipofika, nilienda moja kwa moja nyumbani kwa wazazi wangu. Kufikia wakati huo, familia yangu tayari ilikuwa inaamini kuna kitu kibaya kinaendelea kwangu. Walikuwa wameita wazee wa jadi na wachungaji pia. Baada ya kuwaeleza kila kitu, kaka yangu mkubwa alichukua simu yangu kimya kimya. Akafungua Facebook page ya Daniel na kuanza kutafuta jina lake kamili online. Dakika chache baadaye niliona uso wake ukibadilika kabisa. Nikamuuliza, kuna nini? Polepole alinigeuzia simu. Na nilichokiona karibu kisimamishe moyo wangu. Ilikuwa habari kwenye gazeti la zamani sana. Kichwa chake kilisema, Daniel Otieno auawa kabla ya harusi. Habari hiyo ilieleza kwamba miaka 10 iliyopita Daniel alipendana na mwanamke kutoka kabila tofauti.
Familia ya mwanamke huyo ilikataa kuridhia ndoa hiyo. Siku chache kabla ya harusi, Daniel aliuawa na ndugu wa mwanamke huyo. Nilitazama simu yangu huku siwezi hata kupumua vizuri. Kisha kaka yangu akasema jambo ambalo sitalisahau kamwe. Kuna uvumi kuhusu huyo mtu karibu na ziwani. Uvumi wa zamani unasema kuwa Daniel hakuwahi kuacha kutafuta mke wa kumwoa hata baada ya kufa kwake. Na kila baada ya miaka kadhaa, mwanamke mpweke hukutana online na mwanaume handsome ambaye hataki kukutana hadharani mpaka wakati wa harusi unapofika.